Kwa majina naitwa Mrs. Okila Mbalanya. Hapa ni kwetu, Western Bunyore, Luanda. My brother-in-law Benson Amkoa alichimba maji, alileta ile machine. Luanda watu hawana uwezo, wengi wao hawana uwezo. Wanakuja wanachota hii maji for 5 bob. Kuna wakati kulikuwa na jua sana na nyumba mbili zikachomeka across hapo karibu na market. Na walipoita fire walichelewa ama tukuweza kupata fire in time. Kwa hiyo Amkoa aliweza kupiga simu, yeye ni mtu wa Nairobi, akaamrisha maji yatolewe for free kwenda kuzima hizo building. Na watu wa fire wakija walikuta building zimezima na hakuchaji mtu yoyote wala hakwenda kwa mwenye building kwa sababu ya upendo ile ya kusaidia watu wake wa Bunyore. Kwa majina ni Elvis Opeta Siachi. Nafanya kazi ya kudistribute maji kwa hii Estawa Springs Clean Water. Hii truck inabeba 6,000 liters. Tuna supply within Kisumu areas, Siaya area, Kakamega, Busia na hapa Vihiga. Western yote, hakuna maji. Kwa hiyo, muendelee kuwa support. Wengi watafaidika na mradi wenu mkiendelea kuwa support.